their lives, while 40 others were left in critical condition after a church bus they were traveling in landed in a ditch at Gitaru Slip Road along James Gichuru, that is Rironi Highway, last night. And according to eyewitness, the 52 bus sitter, which was ferrying worshippers from western part of the country, seems to have experienced a brake failure and landed in a ditch to avoid colliding with a trailer that has or had obstructed Gitaru Slip Road. Kuna gari hapa imepata accident. Gari ni kama imepata imepoteza brakes, ikakuja ikaanguka hapa na watu wakaumia na wengine wao wakapoteza mioyo. Kwa bahati mbaya hiyo basi ikakuja kakuta truck zingine mbili ziko na accident hapo, ikijaribu dereva akijaribu kupita ikagonga nini mwamba na ikaanguka. Hiyo ukiangalia vizuri ni kupoteza breki imepoteza. Na wakati ilipoteza breki, huyu dereva aliona hapa kuna gari zingine mbili bado zimeshikiliana, na hiyo bado inayofanyika saa 10 mchana. All right.